Hujambo mtazamaji. Natumai umeshinda salama. Karibu katika kipindi chetu cha leo cha Tushauriane. Jina langu ni Emily Chepkuto. Leo tunaenda kuzungumzia afya ya akili. Kwa kimombo tunasema mental health. Na siku ya leo pia niko na mgeni wetu kwa studio. Karibu sana. Atatuambia majina yake na anachofanya. Karibu. Asanti Emily. Kwa majina naitwa Daktari Angeline Tenge. Mimi ni muuguzi, daktari, na pia nasomea kuwa daktari wa afya akili. Kwa kimombo, kwa kizungu tunasema psychiatrist. Asante. Asante sana Daktari Tenge. So leo tunaenda kuzungumzia kuhusu afya ya akili, yani mental health. Kwa ufupi, pengine unaweza penda kutueleza afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni, tunaweza sema, ni wakati mtu anajihisi yako sawa, ama positive sense of well-being. Pia tunaweza sema afya ya akili ni wakati unajiamini na unaamini watu wengine. You believe in your own worth and dignity and worth of other people. And then pia tunaweza sema afya ya akili ni wakati unaweza ishi vizuri na kufanya na kuchukua risks. Ability to live and take risks. And then pia tunaweza sema afya ya akili ni ability, being able to be productive in the community and contribute to the society. So unapata mtu anaweza fanya kazi venye anastahili na pia anaweza contribute venye anastahili. Na pia tunaweza sema afya ya akili ni wakati unaweza kuwa able to maintain, develop and sustain mutually satisfying relationships. So hii ni wakati unaweza kukaa na watu vizuri, unaweza anzisha urafiki na watu ama unakaa na watu vizuri, una sustain hizo relationships na watu. Asante sana daktari. Kwa ufupi anajaribu kutueleza afya ya akili ni wakati akili imetulia, unaweza kufanya mambo yako vizuri, unaweza kuchangia katika mambo tofauti ikiwepo mambo ya development wakati akili imetulia na inafanya kazi vizuri. Yes. Asante sana. Na pia najua pia tuko na ugonjwa wa akili. Tuko na afya ya akili ambayo ni mental health na tuko na magonjwa ya akili. Pengine unaweza kutusaidia kwa kuzitofautisha hizo mbili tuweze kuelewa vizuri. So ugonjwa wa akili ni wakati afya ya akili haiko sawa. Na huwa tunasema it's a disorder or syndrome that is characterized by a clinically significant disturbance in an individual's cognition, emotional regulation, or behavior that will show there is a problem with mental functioning. Nikijaribu kusema kwa Kiswahili ni wakati mtu anakuwa na changamoto na hii changamoto italeta shida na cognition. Cognition ni utambulizi. Alafu pia unaweza kuwa na changamoto na emotions. Emotions ni hisia. Alafu pia unaweza kuwa na shida na behavior, tabia. So inaleta changamoto mpaka watu wanakuja kuona kuna mtu mwenye ako na changamoto ya akili, kuna shida. For example, ukikuwa na shida na utambulizi ama cognition, ini wakati labda mtu hafikiri sawa, memory yake iko na shida, unapata hata ukimpatia hesabu ya kufanya haezi fanya, ukiambia mtu afikirie thoughts zinakuwa na shida ama fikira zake ziko na shida. And then tumesema emotions ama hisia. Unapata wakati mwingine mtu anaweza kuwa na hisia zake ziko chini sana, anakuwa depressed. Wakati wengine unapata mtu hisia zake ziko juu. Tunasema unapata wakati hisia ziko juu, naweza sema ako manic. Unapata labda
anakasirika virahisi ama anashinda mara moja hapo anacheka, wakati mwingine unaona tena anaanza kulia. So hisia zinashinda zikibadilika. Alafu kunakuwa na shida na behavior ama tabia ya mtu. For example, kama mtu mwenye kwa na ugonjwa wa akili, unaweza pata huyu ni mtu mwenye anaweza kuwa na anaweza kuwa destructive, anaharibu property. Unaweza pata huyu ni mtu mwenye anaweza amua ajitenge akae peke yake. Ni mtu mwenye unapata labda anaweza kuwa na shida na venye anaona vitu kwa environment yake. For example, anaweza ona kama venye tumekaa hivi, anaona ni kama tumekaa tukiongea juu ya ugonjwa wa akili, lakini anaona ni kama tunamsengenya. Kwa ufupi unasema ile hali ya unaweza pata wakati mwingine mtu anatembea hata anajiongelesha, ama unapata mtu anaamka akiwa na moods pengine anabadilisha. So pengine utueleze vizuri hapo vile umesema, wakati mwingine mtu ako na furaha, wakati mwingine ako na nini. Ile ugonjwa wa akili ama kuna kwanga na kitu ambayo watu naita mood swings, unaweza maybe kutuambia tofauti kati ya mood swings na hizo emotions? Mood swings mara mingi ni kitu yenye iko expected, kitu yenye, for example, saizi nikuje nikupatie ujumbe yenye ni mbaya. Nikwambie kwa mfano gari yako imepata ajali, utasikia mbaya, so utakasirika. Hiyo inakuwa expected. Lakini wakati mtu anakuwa na ugonjwa wa akili, kenye inafanyika inakuwa out of proportion, inazidi sana. Okay. Kama tuseme, nakumbuka kuna mgonjwa alikuja wakati mood yake inashinda ikibadilika. Tukua tunaongea hivi vizuri, ako na furaha, kidogo unaona anaanza kulia bila sababu. Ama wakati anainteract na watu, kuna wakati akili inakimbia sana, unapata anaongea sana vitu mingi. Wakati ingine unapata mtu kama tuseme ako na depression, mood yake iko chini sana, hata hana nguvu ya kufanya chochote. Ume mention depression. Sijui pia unaweza kutuelezea depression ni nini ili tuweze kuelewa, because unapata wakati mwingi mtu anasema niko na depression, niko na stress. Kuna stress na kuna depression. Pengine unaweza kutusaidia kutofautisha hizo mbili. Stress ni wakati akili yako inajaribu kuprocess kitu mbaya. Inajaribu kuprocess ni yani ku pengine maybe unaweza kutumia come into terms, yes, with something bad that has happened. For example, nipatiwe, nilikuwa naenda kufanya mtihani, nimeenda kufanya mtihani na nimeanguka, nitakuwa na stress, ni kwa sababu nitakuwa nasikia mbaya. Lakini hiyo stress ikizidi sana, so tunasema, wakati tunasema depression inakuwa wakati mood yako inakuwa chini, hiyo hisia zako ziko chini for more than 2 weeks. Okay. Unapata pia mtu anakosa hamu ya kufanya vitu yenye alikuwa anapenda, na it has to be kwa muda wa wiki mbili kuongezea. Unapata wakati pia mtu wako na depression, unapata labda ana feel hafai, ako hopeless. Wengine wanakuwa very sad, mwingine anaanza kujidharau ama kujiona hafai, na lazima ikuwe kwa muda wa wiki mbili kuendelea. Kwa hivyo unajaribu kutuambia stress ni kipindi cha muda mfupi, lakini stress ikizidi kukaa sana inajenga inakuwa depression. Yes. Na vile umetuelezea, stress ni pengine ile hali ya kuprocess vitu mbaya. Kuna reaction pia vile, kulingana na vile umetuambia, napata pia kuna kitu inaitwa reaction na kuna kitu inaitwa stress. Na vile umetuambia depression ni kitu ya kuanzia wiki mbili kuendelea. Pengine unaweza kusaidia pia kutofautisha kati ya stress
na reaction. Kwa sababu unaweza kuwa na sad reaction, then all of a sudden umerudi back to normal. Na hii stress ndio useme ni stress, ni kitu inadumu kwa muda mgani ndio ina qualify kwa stress. So vile nilisema, stress is a mara mingi stress is actually kitu mzuri kwa sababu kikuwa na stress inasaidia mwili ama inasaidia akili yako ku adjust ama ku cope. But sasa reactions, ukikuwa na stress mtu anakuwa na reaction, utafanya nini? Na utapata kuna watu wenye wata react vizuri na kuna mtu anaweza react vibaya. Kwa mfano, mtu mwenye atakuwa na atapata stress, nimekuwa nimefanya mtihani, nimeanguka, nasikia mbaya, so nimekuwa na stress. Sasa nitareact aje? One, naweza amua wacha niende nifanye nini, wacha nikae chini, nisome, niweke bidii ndio nifanye mtihani mwingine, nisifanye nini, nisianguke. Mtu anakuwa na, for example, ulikuwa unahitaji, uko na unahitaji kulipa fees ya watoto na pesa yako haitoshi, unakuwa na stress, unakaa chini unasema nini, wacha nikope kidogo nimalize kulipa fees ya watoto alafu nitafute niende nifanye kazi, nifanye nini, nilipe hiyo deni. Okay. Lakini pia kuna mtu anaweza kuwa na reaction yenye si nzuri. Nimeanguka mtihani, nasikia mbaya, nifanye nini? Naamua acha nini ni nijiue. Okay. Hiyo reaction inakuwa mbaya. Ama sijafanikiwa, naamua kufanya nini? Niko na stress, acha nifanye nini? Acha niende nikunywe pombe. So hiyo reaction inakuwa mbaya. Okay. Kwa ufupi vile nakuelewa ni kwamba stress ni kama mawazo ambayo mwanadamu ni lazima awaze. Inaweza kuwa ni mbaya ama ni nzuri. Unaweza kuwa pia na jambo nzuri, pengine unataka kujenga nyumba, si ni mzuri, lakini uko na mawazo nitafanya aje ili niweze kujenga. Kwa hivyo hiyo tutuseme ni stress, but sasa vile uta handle hiyo stress ndio sasa ina make the difference. Yes. Okay. Asante sana daktari. So pengine utueleze ni nani yako katika hali hatari ya kupata stress ama kupata ugonjwa wa akili? Mtu yote anaweza pata ugonjwa wa akili kwa sababu kila mtu anapitia changamoto tofauti tofauti kwa hii maisha. So anybody is vulnerable to mental illness. Lakini pia unapata kuna watu wengine wana kuwa more vulnerable ama wanakuwa more at risk kupata ugonjwa wa akili kuliko wengine. Na kabla sijasahau, nilisahau kusema kuwa utafiti inaonyesha moja kati ya watu wanne anaweza kuwa na shida ya akili. Hao ni tukiangalia watu wazima. Na tukienda kwa watoto unapata moja kati ya watano anaweza kuwa na shida ya akili. So anyone is at risk. Okay. Pengine tuelekee hapo upande wa watoto. Tunapata kuwa kumekuwa na cases mengi sana za watoto kujitia kitanzi. Unaona mtoto akiuliza mzazi kitu kidogo asipatiwe, unasikia mtoto wako na stress. Next, wanafikiria kujitia kitanzi. Pengine utueleze kuhusu watoto. Watoto, unapata akili zao bado zina koma. Unapata akili ya mtu anapozaliwa, akili yake huwa inaendelea kukoma mpaka afike around 30 years. So unapata watoto akili zao saa zingine hazijakoma na saa zingine wanakuwa na mawazo ya haraka, impulsive. Anakasirishwa kidogo, anamwacha ni tie kitanzi. So watoto inafaa tukue tuna waeka karibu, tukue tukiongelesha, tuwafunze kumanage challenges ili, na pia tunawafunza kumanage hasira ili asikasirike na kufanya jambo lisilo stahili. Yeah, kwa sababu utajaribu kuangalia zamani wazazi wetu walikuwa wakali sana. Tungesikia maneno ati umekasirika kwa sababu mzazi hajakupatia kitu fulani. Tukua tunasikia sijui watoto wako na stress. Lakini saizi imekuwa too much. Sijui kwa utafiti wenyu mmejaribu ku find out nini inaweza kuwa ni inaendelea, kwa sababu zamani hakukuwa na makesi kama hivi, lakini sasa hizi zimekuwa sana. Na hata juzi kuna mtaa ambayo inaitwa Mailine, kuna mtoto aliomba baba yake simu atumie bundles. Baba yake akamkataza na alikuwa mtoto wa grade 5. Baadaye huyo mtoto alienda kujitia kitanzi. Sijui
saizi ni nini nafanyika, ama is it there's a gap between parents ama ni technology ama nini? Ingawa tutazungumzia hiyo, but pengine tungependa kujua kuhusu watoto. Kenya naweza sema ni times zinashinda zikibadilika, wakati inaenda ikibadilika. Kama watoto wa saizi tunawaita Generation Z. Labda wakati sisi tulikuwa wadogo, unapata tulikuwa wa generation tofauti. Yeah. Wazazi wetu walikuwa generation tofauti. Yeah. Na wakati watu kama wakati kama saizi, changamoto ni mingi. Yeah. Unapata mtandao yuko, so watoto wanapata information mingi, wanashare information mingi among themselves. Yeah. Unapata pia labda watu wameanza kujua kuhusu their rights. Watoto saizi wanafunzwa kuhusu their rights. Mm-hmm. Unapata pia vitu imebadilika tu. Venye watu wana process stress. Ni tofauti kuliko venye watu walikuwa na process stress kitambo. Mm-hmm. So inafaa tunaongelesha watoto, tunafaa kuongea sana kuhusu mental health. Inafaa tuambie, tufunze pia watoto kujua mtoto anaweza saa zingine unaweza pata kenye unataka na saa zingine unaweza kosa. So watoto wakikuwa wachanga lazima tuanze kuwafunza wakijua wadogo, wakikuwa wadogo. Okay. Ndio saa zingine nitapata, saa zingine nitakatazwa. Mm-hmm. Saa zingine nitaambiwa ongojea. Okay. Na pia wazazi pia inafaa wafunze. Mm-hmm. Wakati unaongelesha mtoto lazima mjifunze kusikizana. Okay. Umeniomba simu, sitakupea saizi. Kwa sababu sitakupea saizi ni labda moja sina bundles. Mbili nataka kutumia simu yangu. Tatu labda nataka ufanye kitu ingine. Lakini tunaweza sikizana, hii simu kama sitakupea saizi labda nitakupatia baadaye. Tusizoe pia kila wakati kuambia watoto no. Okay. Tujifunze kuongeleshana nao na kusikizana. Okay. Kwa hivyo tunasema kwamba swala hili linachangiwa sana na malezi. Malezi sana sana vile mzazi ume foundation ambayo unapatia mtoto wako akae akijua hivi na hivi. Kwa hivyo hiyo sana sana inachangiwa na malezi. Malezi can be one of the factors. Okay. Like ingawa pia environment, vitu ni mingi. Tutarejelea sana ni kitu moja. Okay. Yeah, baada ya mazungumzo haya tutarejelea hapo, na mtazamaji tungeomba kuchukua muda mfupi wa mapumziko, usiende mbali, tutarejea. Universal College ni chuo cha kadri chenye kosi za kisasa ambazo zinakusaidia kujipatia ujuzi na ajira kwa upesi. Chuo cha Cambridge Universal College kinapatikana mjini Eldoret, karibu na hospitali ya Eldoret Hospital, na kinapeana mafunzo ya music, ICT, beauty and hairdressing, health sciences kama nutrition and dietetics, community health, medical engineering na health records. Kuna kosi za social sciences kama vile social work, public administration, criminology and legal services, masomo ya Kenya Sign Language, French, Germany, Spanish, IELTS, 12, masomo ya Business Administration, Accounting, Insurance na Secretarial Studies. Katika Cambridge Universal College kuna courses za Engineering, Agriculture, Tourism and Hospitality, Journalism and Mass Communication, Computer Packages, Fashion and Design, courses za NITA na classes za KCSE Private Candidates. Wanafunzi wa Cambridge Universal College hutainiwa na NEC, CASNEB, ICM, NITA na SADC, na kuna classes za part-time, full-time na distance learning. Cambridge Universal College ina wakufunzi waliohitimu wenye ujuzi na tajriba ya muda mrefu, vifaa vya kutosha, bweni nzuri, safi na yenye usalama wa kutosha, na chuo hiki kimesajiliwa na Wizara ya Elimu. Usajili wa mwezi Mei unaendelea kwa sasa. Piga simu ama tuma SMS kwa nambari 0708-411-765, 0708-411-765 ili usajiliwe katika course unao
unaopenda. Main campus inapatikana mjini Eldoret, karibu na Eldoret Hospital. Kuna campuses zingine mjini Nakuru, Kitale, Kachibora, Tangul Bay na Isibania. Cambridge Universal College, redefining excellence. Water Africa ni shirika lenye msingi wa Kikristo na lengo lake kuu ni kuchimba visima vya maji safi katika jamii. Hope Water Africa tumehudumia jamii kwa kuchimba visima zaidi ya 400 tangu mwaka 2014 kote nchini. Kando na kuchimba visima, pia tuna huduma zifuatazo: water project consultation, project management, borehole drilling, hydrological surveying, borehole repair and maintenance, test pumping, water quality analysis, borehole equipping, water sanitation and hygiene training. Ikiwa ungependa kupokea huduma zetu, wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0746252600 au tovuti yetu www.hopewaterafrica.com, mtandao wetu wa Facebook Hope Water Africa. Pia waweza tembelea afisi zetu kuu zilizoko Eldoret Kaptaga Road, eneo la Mountain View. Hope Water Africa, boil water for the wellness of humanity. Taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Mosoriate, yani Mosoriate Technical and Vocational Training Institute, kwa sasa inapeana mafunzo ya kukusaidia kupata ujuzi wa kupata ajira kwa upesi. Taasisi hii imeanzisha Kapsabet Campus katika jumba la Eden Plaza, orofa ya 6, ili kuwezesha mkazi wa Kapsabet na viunga vyake kupata mafunzo ya kiufundi kwa urahisi na kwa upesi. Jiunge sasa na Mosoriate Technical and Vocational Training Institute katika usajili wa Mei mwaka 2024 katika courses zifuatazo: General Agriculture, Animal Health and Production, Land Survey and Mapping, Water Engineering and Plumbing, Electrical and Electronic Engineering, Information Technology, Computer Science and Computer Packages, Accountancy, Secretarial Studies, International Travel and Tourism, Hotel Catering and Hospitality Management, Food and Beverage Production na courses zingine nyingi. Vile vile kuna courses za NITA kama vile air dressing, nail technology, power generator repair, welding and fabrication, masonry, carpentry na zinginezo. Kwa wanafunzi walomaliza kidato cha 4, jiunge na Mosoria Technical and Vocational Training Institute Kapsabet Campus kwa courses za muda mfupi kama vile computer packages, air dressing, cake and pastry making, driving, ECDE na courses zingine. Kuna classes za part-time, evening, online na full time. Mosoria Technical and Vocational Training Institute inapatikana mjini Kapsabet, jumba la Eden Plaza, orofa ya 6. Kwa mengi zaidi piga simu kwa nambari 0727 912 337, 0727 912 337, ama 0722 211 074, 0722 211 074. Mosoria Technical and Vocational Training Institute, where theory meets practice. Je, msimamo wako kama Mkristo kwa dawa za kiasili ni gani? Na je, unaamini kwamba kuna dawa za kiasili ambazo zinaponya magonjwa sugu? Daktari Ann wa Christian Advice on Herbal Medicine anajawabu na ushauri kwako. Daktari Ann anapeana ushauri wa Kikristo kuhusu tiba ya kiasili na kutibu kiini cha magonjwa sugu kama vile high blood pressure, diabetes, ulcers, arthritis, asthma, brucella, tuberculosis na aina zote za allergies, kupunguza uzito yani weight loss, magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine mengi. Daktari Ann yuko na kliniki mjini Eldoret, Kericho, Kakamega, Mbale, Kitale na Bungoma. Kila siku ya Jumatatu, Daktari Ann huwa mjini Kakamega katika jumba la New Mama Watoto Supermarket, room 108. Siku ya Jumanne anakuwa Kericho katika jumba la Imarisha Cable Plaza, na siku ya Jumatano anakuwa mjini Mbale mkabala na Hamu
Mbale Polytechnic. Siku ya Alhamisi, Daktari Ann huwa mjini Eldoret katika hoteli ya Elder Bliss nyuma ya Main Stage. Siku ya Ijumaa anakuwa mjini Kitale, Mazop Plaza Room 24, na Jumamosi anakuwa mjini Bungoma, Cheringet Building Room number 7. Kwa mengi zaidi wasiliana na Daktari Ann kwa nambari 0722 36 7313 au 0755 77 4775. Na usikose kumtazama na kumfuatilia kila siku ya Jumatatu saa 2 usiku katika Siwa TV na siku ya Jumanne katika CCF Radio 103.9 FM kuanzia saa 2 usiku. Christian Advice on Herbal Medicine. Tunatibu na Mungu anaponya. Karibu tena. Tunazungumzia afya ya akili na daktari ametueleza kuhusu magonjwa ama ugonjwa wa akili. Daktari, pengine utueleze ni nini inasababisha ugonjwa wa akili? Ugonjwa wa akili ni tofauti na magonjwa mengine. Ugonjwa wa akili inaweza kuwa na sababu mingi. Sasa zingine hatuwezi sema ni wakati mwingine hauwezi weka kidole kwa sababu moja. So mtu kama infections ama magonjwa yanayo affect akili yanaweza sababisha ugonjwa wa akili. For example, ukiwa na infection kama meningitis inaweza leta shida na akili, alafu mtu anakuwa na magonjwa ya akili. Ukiwa na kama tumors ama uvimbe kwa akili inaweza sababisha magonjwa ya akili. Pia unapata genetics ama tunasema magonjwa mengine inapatikana kwa mafamilia. For example, kama hii familia unapata mtu ako na ugonjwa wa akili kama bipolar, watoto wake ama mandugu zake wanaweza kuwa pia na ugonjwa hiyo ya akili. And then pia tunaweza sema psychosocial issues, issues kama vitu inayoleta stress. Kwa mtoto, for example, akuwe abused, labda abusiwe emotionally, physically, sexually, inasababisha mtoto apate nini? Ugonjwa ya akili. Hata pia kwa watu wakubwa, ukuwe na vitu kama upoteze mpendwa wako, upoteze mzazi, upoteze mama, issues kama stress kwa familia, for example, wazazi wanapigana, ama mtoto ako kwa hali yenye kuna anakosa mahitaji yake, for example, unakosa mahitaji yako kama chakula, unakosa mahali pa kulala, mavazi, inaweza leta stress kwa akili na hiyo stress itasababisha mtu akuwe na ugonjwa wa akili. Vitu kama ajali, for example, upate ajali alafu tunasema head injury, alafu it affects brain, inaweza leta ugonjwa ya akili. Alafu madawa ya kulevya. Okay. Kwa unatumia vitu kama pombe, sigara, bangi. Hii madawa ya kulevya inabadilisha kemikali kwa kichwa na inaweza leta magonjwa ya akili. Asante sana daktari. Ya vile umetuelezea vizuri kuhusu ugonjwa wa akili. Pengine utuelezee baadhi ya magonjwa hayo ni kama gani ili watazamaji waweze kuelewa. Unaweza pata mwingine anasema huyu ni wazimu, ako na shida ya akili, but
Pengine unaweza kutufafanulia na utueleze baadhi yao hayo magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili ni mingi sana. Nita mention baadhi ya yao. Moja ni kama depression. So depression tulisema ni wakati mtu hisia zake ziko chini, mood iko chini, hana hamu ya kufanya chochote, ana lose interest ama anakosa raha ya kufanya vitu alikuwa anapenda, anakuwa na shida ya kukula. Sasa zingine unapata huyu ni mtu mwenye hana nguvu ya kufanya chochote. Na tumesema depression, hizi changamoto ziko more than 2 weeks. Kuna ugonjwa mwingine kama bipolar. Bipolar ni wakati mtu anakuwa either na kuna kitu inaitwa mania. Wakati ako na mania unapata ni wakati labda ako na nguvu mingi ya kufanya kazi, yani mtu anaanza kufanya kazi hamalizi. Unapata ako na usingizi yake iko kidogo. Unapata hisia ama mood inashinda ikibadilika, mara kidogo ako sawa, sasa amekasirika, ama saa zingine anashinda kukasirika ama ako sawa, ama saa zingine unapata mood iko ako chini, hisia yake iko chini. Pia wakati ako manic unapata ni wakati mtu anaweza jipata anafanya vitu yenye inaweza mweka at risk. For example, unapata wewe ni mtu mwenye anaweza mpata anakuwa na akiwa na pesa unapata amespend yote kwa vitu yenye haifai, ama utapata wakati mwingine utapata ni ameingia kutumia madawa ya kulevya, ama unapata wewe ni mtu mwenye atakuwa na sexual activity na watu wengi ama yenye hakuwa anastahili. Hiyo ni anakuwa na tunasema kwa kizungu they put themselves in risky behavior. Alafu wakati mtu wa bipolar akiwa na mood yake ikikuwa chini ama akikuwa wakati ya depression, anakaa kama mtu mwenye ako na depression, hana nguvu ya kufanya chochote, hana furaha ya kufanya chochote, hisia yake iko chini, anajiona ni kama hafai. Okay, hapo tukiwa hapo kwa bipolar. Yeah, mara mingi tunakutana na watu unapata kuna watu ambao unapata ako na furaha, yani tuseme iko na extremism . Akiamua afurahi sana anafurahi sana, na akiamua kasirika inakuwa mbaya, na kitu kidogo inaweza mkasirisha na aende knockout kabisa. So that is, hiyo ni kama bipolar sasa. Yes, unapata pia hii bipolar kuna aina tofauti za bipolar. Kuna mtu anakuwa na bipolar 1. Wakati ya watu wa bipolar 1 unapata hii ugonjwa inaleta shida sana. Wakati tuseme anakuwa na wakati ako na depression. Hii depression hata inaweza anakuwa depressed sana mpaka haizi fanya kazi venye inastahili. Haizi kuwa functional na inaleta shida na relationships around them. Alafu wakati ako na mania unapata anakuwa very destructive. Hiyo ni bipolar 1. Na kuna watu wenye wako na bipolar 2. Unapata hizi symptoms za mania na depression ziko, lakini haziko sana kila siku, na pia bado anaweza fanya kazi venye anastahili na haileti shida mingi sana. Na so watu kama hao wenye unasema, mara mingi ukiona ni kama wako na shida, ni mzuri waelekeze waende waonekane daktari, awafanyia assessment ndio waweze kujua venye wako. Na pia kuna watu wenye wako na kitu inaitwa temperament. Unapata kuna mtu mwingine ni wa kukasirika, kuna wengine wa kukuwa na furaha. So mara mingi sometimes inaweza kuwa ngumu ku differentiate, lakini wakati mtu anaenda kwa daktari anaweza muangalia na aweze kujua. Okay. Na hiyo bipolar inashika pia watoto wadogo ama ni watu wazima peke yao? Mara mingi magonjwa mingi ya akili huwa inaanza wakati mtu ako na 50%, tunasema 50% ya mental illnesses zitaanza wakati mtu anafika, zitaanza kuonekana wakati mtu anafika 14 years. 75% zitaonekana wakati mtu wako, watu wako na around 25 years. Okay. So watoto pia wanaweza kuwa nayo, lakini si sana kama watu wazima. Most of the time tunapata kama bipolar tunaanza kuona watu around 25 years. Between 25 na 35 years ndio tunaanza kuona hii mashida. Okay.
Ya ulikuwa unaendelea kutueleza kuhusu aina mbalimbali ya nilikuwa nimesema akili, umetuambia bipolar, nimeongea juu ya depression, yes. Kuna suicide ama kujiua. Hii ni wakati mtu anakuwa na feelings ama anakuwa na hisia zenye anataka ajiue. Na kenye huu inafanyika ni mtu anaanza kuwa na mawazo, alafu anakuwa na njama, alafu anajiua. Na mara kitambo tukua tunasema suicide ni crime, lakini tunataka kuambia tu saizi ni ugonjwa ya akili, ni changamoto ya akili na mtu anafaa apate usaidizi. Kuna magonjwa kama utumuzi wa pombe na madawa ya kulevya. Nataka kuambia watu drug and substance, alcohol and drug abuse is a mental health illness, it's a mental health problem, na watu wanafaa wapate usaidizi. Kuna magonjwa kama psychosis ama kuchanganyikiwa. Wakati ya watu wa psychosis ama wenye wanachanganyikiwa, ni unapata ni watu wenye wanakuwa na shida na perception. So unapata mtu anakuwa na vitu inaitwa hallucinations, kama anasikia vitu yenye watu wengine hawasikii, ama anaona vitu yenye watu wengine hawaoni. Au watu wenye wanakuwa na imani ama beliefs yenye si ya ukweli. For example, nikaa hapa hivi niseme mmoja mimi ni Mungu. Na naamini mimi ni Mungu. Unaona hiyo ni belief yenye si ya ukweli. Hawa ni watu wenye pia utapata wako na mawazo yenye si sawa. Tunasema disorganized thinking. Hawa ni watu wenye utapata wako na labda pia disorganized behavior, tabia yenye si sawa. Unapata hao ni mtu mwenye pata labda unapata anakula nyasi, ama kwa mfano sema anakula nyasi, watu wenye utampata labda anachukua uchafu kutoka kwa pipa akikula. So disorganized behavior yenye haiko in keeping na culture ya mtu. Alafu pia watu wengine wenye wako na hii psychosis ama kuchanganyikiwa, unapata ni mtu labda ata neglect their hygiene. So si ata kujichunga kimwili, so utapata labda ni mchafu. Yaani watu wenye watapenda kukaa peke yao, ama wengine wengine unapata hawana labda hawaogeleshi watu, tunasema wako mute. Kuna wengine utapata pia they don't want to do anything, wanna lose interest in doing anything. So hii ni psychosis. Okay. Example ingine ya ugonjwa ya akili ni siko mingi, so najaribu kusema zile zinajulikana ama zile za kawaida. Kuna ingine inaitwa PTSD ama post traumatic stress disorder. Uli undergo stress na imeleta shida when it comes to adjust ama kukop. Okay. For example, unapata mtu nilikuwa na stress, niseme nilikuwa kwa accident, nikapoteza wapendwa wangu, tulikuwa nao tukapoteza wapendwa wetu. So nashindwa kukop. So unapata naanza kukua na shida yenye ya kitabia yenye haujui, haieleweki. Kwa mfano unapata wakati mwingine kama watoto wadogo, unapata mtoto akilala usiku pengine anakuwa disturbed, anapiga nduru. Wakati analala unaona anaota ni kama ana nini. Hiyo inaweza kuwa ni vile umesema trauma. Pengine aliona kitu ambaye ilimwaffect, so wakati analala kitu kama hiyo unapata mtoto usiku anasumbuka sana wakati analala. Hiyo tunaweza ikategorize wapi? So kuna kitu inaitwa nightmares ama sleeping disorders. Yenye unaweza pata mtu anaweza kuwa na hiyo wakati analala anaota kuwa na ndoto mbaya. Hiyo ni tofauti na hii post traumatic stress disorder. Kitu kama post traumatic stress disorder, unapata mtu anakuwa na kitu inaitwa avoidance. For example, ilikuwa mtoto akabakwa. Ilikuwa mtoto msichana akabakwa na wanaume. Utaona ataanza ku avoid hao wanaume. Inafika mahali anaanza ku re-experience. Ama hiyo uchungu yenye alipata anaanza kuisikia. So unaweza pata mtoto kama huyo anaanza kunapata analia ama ana scream. Unapata labda pia mtu anakaa na wasiwasi.
labda hiyo kitu itamfanyikia tena. Mtu anakuwa na depression, so hiyo ni post-traumatic stress disorder. Okay. Asante sana daktari. Naona muda kidogo unajaribu kutupa kisogo, lakini kabla hatujamaliza, pengine unaweza kutuelezea haya magonjwa ya akili, matibabu yake ni gani? So ikikuja tunapotibu magonjwa ya akili, kuna kitu inaitwa biological treatment. Hii ni madawa. So mtu akikuwa na ugonjwa wa akili, kwanza kabla matibabu lazima uonekane na muuguzi, daktari wakupime, wajue ni shida gani uko nayo. Alafu wakati wanakupatia matibabu, tumesema kuna biological treatment, hii ni madawa. Alafu kuna kitu inaitwa psychological treatment. Hii ni kuongeleshwa, therapy. So tunapeana therapies, na therapies ni tofauti tofauti. Kuna aina mingi sana ya therapies. So depending na shida yenye mtu ako nayo, atapatiwa therapy ya kuondoa hiyo shida. Alafu kuna kitu inaitwa social interventions. So lazima tujaribu kuangalia environment yenye uko ni nini inaweza fanyika. For example, upate mtu ako na ugonjwa ya psychosis ama hiyo kuchanganyikiwa. Tutaka kuinvolve familia yake, kumweleza huyu ako na ugonjwa wa akili, na hiyo ugonjwa wa akili inaleta changamoto fulani fulani. Na kama familia tuna expect tuta support huyu mtu hivi na hivi na hivi. For example, kama tume mtu ako na post, tume for example uko na mtoto mwenye ako na post traumatic stress disorder, ame undergo a traumatic event ama jambo mbaya, ungetaka kuangalia environment yenye yako, tunaweza fanyaje ku make sure inamsaidia. Kama tuseme unaishi na mtu mwenye amekubaka, tunataka tukutoe kwa hiyo environment. Okay. So that you can be better. Okay. Asante sana daktari. Tunapomaliza, pengine una neno la kuambia watazamaji kuhusu afya ya akili kabla tujamalize? Kenye ningesema ni kuna kitu tunaitwa mental health stigma ama unyanyapaa. Mara mingi inafanya watu wanaogopa kwenda kutafuta usaidizi wakati wako na changamoto ya akili. For example, nikuwe na mafikira ya kutaka kujiua. Nikienda kuambia mtu niko na mafikira yenye nasikia nataka kujiua, mtu ataniambia nini? Wachana na hiyo mafikira mbaya. Lakini kenye ningependa kuambia watu ni wakati uko na changamoto, tafuta usaidizi. Tafuta usaidizi, usaidizi iko, na hii usaidizi ina fanya matibabu iko, na matibabu inafanya. Asanteni. Asante daktari kwa kuchukua muda wako kuwa pamoja na sisi hapa kwa studio leo, na tumeweza kuongelea kuhusu afya ya akili. Na mtazamaji, vile tumesikia kutoka kwa daktari, afya ya akili ni muhimu sana. Na tusikate tamaa. Wakati tunaona tuko na changamoto, tusinyamaze, tuongee. Asanteni sana kwa kujumuika nami siku ya leo. Umekuwa nami Emily Chepkuto. Hadi wakati mwingine, na kutakia baraka zake Mwenyezi Mungu.